Shuti la kiungo mshambuliaji Simon Msuva dakika ya 11 ya mchezo lililojaa wavuni na alikutosha kuipa ushindi timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars baada ya kuambulia sare ya goli moja kwa moja dhidi ya Zambia katika mchezo wa kundi F katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Tanzania iliongoza muda mrefu katika mchezo huo kabla ya kukubali goli la kusawazisha lililofungwa na Patson Daka dakika ya 88 kwa kichwa. Kutokana na matokeo hayo, Morocco inaongoza kundi F wakiwa na alama 4, huku Zambia wakishika nafasi ya pili wakiwa na alama 2, DRC Congo wakishika nafasi ya tatu wakiwa na alama 2, huku Tanzania akiburuza mkia akiwa na alama 1 pekee. Michezo iliyosalia katika kundi F itachezwa Jumatano Januari 24, 2024. Tanzania itacheza dhidi ya DRC Congo, huku Zambia akicheza dhidi ya Morocco.